Praise the Lord. Are you happy? Yes. We thank God because of the grace He has bestowed on us that we can be alive today and we can know salvation. Bwana asifiwe. Si kawaida kujua wokovu. Na watu wengi sana hata hawajui kama kuna Mungu. Hata hawajui kama kuna kuokoka. So ni baraka kubwa sana kama unajua kuna haja ya kuokoka. Na kuna haja ya kwenda kanisa. Unajua unauliza, "Hawa kwa nini kila siku?" Hallelujah. Lakini tunajua siri. Praise the Lord. Tukiwa kuna mambo mengi tumefika sisi mengi. Tumushene, maneno, vikwazo. Hii masabu unasema unalipia hapa. Awali hapa. Vitu mingi sana tunaepukanga. Labda saa hii hata kwa nyumba watoto wangekuwa wamisumbua mama yao, piga kofi huyo. Hallelujah. Yes, so it is good to be in the house of the Lord. Praise the Lord. Yeah, piga Yesu makofi mazuri. Maana amekujalia neema ya kuwa ndani ya nyumba ya Bwana. Hallelujah. Kumwabudu, tulimo tufanye nini? Tumwabudu Bwana. Soma haya maandiko ndio tunaendelea mbele. Kwa haraka tafadhali. Our time is not. Ndio? Methali 27 mstari wa 5. Ndio. Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliostirika. Lawama ya wazi ni heri kuliko upendo uliostirika. Hallelujah. Si hatuko hapa tustiri upendo. Tuko hapa tuweke lawama wazi. Praise the Lord. Amen. Sasa tuko dying in the flesh. Characters of the new nature. Praise the Lord. Amen. Mtu ambaye amekufa mwili ama ndio tupo mwili na sahihi kuzingatia ni. Nasikia jana tuliongea mambo mengi sana ambayo tukaona tabia za mtu ambaye ako rohoni, mtu ambaye ako na new nature, amevua utu wa kale, amevaa utu mpya. Tukaona kwamba mtu huyo lazima anakuwa na moyo wa rehema, utu wema, anakuwa na unyenyekevu, anakuwa na upole, uvumilivu, anakuwa ni mtu wa kuchukuliana wale wengine. Hallelujah. Na pia kusameheana wale wengine. Praise the Lord. Kwa hivyo usikubali moyo wako bebe mtu, make sure you forgive people. Amen. Maana Mungu anasema msipowasamehe watu makosa yao, yeye mabeni wa mbinguni hawezi kusamehe. Hallelujah. Amen. So tunaambia kama tuna sababu ya hebu nudia hapo tena. Tuko hapo Colossians 3, Wakolosai 3 mstari wa 13 nasema mkichukuliana na kusamehana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi vivyo na ninyi. Praise the Lord. Amen. Sisi Yesu ametusamehe, si kweli? Na sisi tunaambiwa na sisi kama tuna sababu ya kumlaumu mtu na tufanye nini? Tusamehe. Praise the Lord. Kwa hiyo lazima uweke ndani ya kidewa kwamba kukosewa ni kawaida. Hallelujah. Na ni lazima. Lakini unaambiwa kama mtu amekukosea ni kusamehana. Kwa njia gani? Kama vile Baba alivyotusamea ndani ya Kristo. Hallelujah. So we don't forgive people because they deserve forgiveness. We forgive because we are forgiven. Hallelujah. Tunasamehe kwa sababu sisi tumefanya nini? Tumesamehewa. Tunasema kama vile Baba alivyowasamehe, kama vile Kristo alivyowasamehe, na nyinyi pia msamehe wale wengine. Hallelujah. Na mimi nasemanga hakuna kosa kubwa kuliko lile Yesu alikosea. Yesu alikuwa na makosa, ana dhambi, lakini alipigiliwa misumari. So hakuna kosa unasema ati umenikosea sana, siwezi kumsamehe. Moyo mgumu usiwe ndani yetu. Hallelujah. God has heard our prayers, so make sure your heart is pure. Praise the Lord. Amesema tusimame katika unyofu na tufuatilie. Praise the Lord. Kufuatilia. Your man, we must be here every day. Kama una kitu unafanya, come here. Hallelujah. Tunaambiwa jioni Mungu alikuwa anaenda shamba la Edeni. Anahudhuria ibada na kina Adamu. Siku moja alikuja akapata umekosea. Angalia sana, siku moja asikuja hapo umekosea. Hallelujah. If now he has set us free and he has told us now no problem, msijisumbue, vita ni vyangu, na sisi lazima tusimame kwa unyofu. Hallelujah. Tusimame imara katika utakatifu. Hallelujah. Tusikubali dhambi itaje ndani yetu. Na usikubali kuwa na moyo mgumu. Hallelujah. Ukikosewa na mtu, kama kweli kuna jambo la kulaumu mtu, Mungu anakuambia msamehe. Hallelujah. Na pia tusiwe ni watu wa kusikia watu. Sikia Mungu peke yake. Praise the Lord. Amen. That's why nilikwambia ukikosewa usiambie mtu mwingine. Enda kwa yule amekukosea umwambie.
Because ukiambia mtu mwingine atakuongezea matuu ya watu. Atakuongezea sukari na chumvi na kachumbari. Ukitoka mmoja umefura kilo 10. Hallelujah. Na hiyo haitakusaidia. So if somebody wrongs you, unamwambia unajua umenikosea. Hapa sijasikia vizuri. Hapo ndipo utakuwa naweza kuchukulia naye katika ule udhaifu wako nao. Maana pia kuna watu wengine wanakosea bila kujua. Sio kila mtu ukosea kwa kujua. Ni kama unikupea simu yangu na bahati mbaya barabarani uangushe. Lazima nichukulie na wewe. Nijue au kuangusha ukitaka. Hallelujah. Mtoto wako akikuja, mtoto wa jirani akija kwako bahati mbaya arushe kitu igonge TV vunjike. Hiyo ni kuchukuliana. Maana hata wako anaweza fanya hivyo. Hallelujah. Ukiandikia mtu kazi na bahati mbaya iharibike, ujue hata wewe unaweza haribu kazi. Praise the Lord. Sio kusema ameharibu kazi yangu, mimi simtaki tena. Hata mshahara simlipi. Usikubali. Moyo mgumu tufanye nini? Tuache. Tukubali Yesu atawala. Ndio maana tunasema die to the flesh. When the flesh is dead, you will forgive people. Kile kinafanya watu wasameane kwa sababu mili bali inatawala. They are still ruled by the flesh. That's why hawezi kusameheana, hawezi kuchukuliana. They see themselves special. We are not special. Hallelujah. Hata tukibarikiwa, we are not special. Nilikwambia jana, minus money and education from president to chokora, we are same. Hallelujah. Unajua tukiondoa masomo, kila mtu ataongea lugha ya mama, na ikiwezekana kila mtu atakuwa anasema baba vile madhi zinafanyana. Minus money education, tutakuwa kama mabias, hata mtu mzima. Mama. Hallelujah. So we come down to forgive people. Tunashuka chini vile Yesu anatuambia alishuka chini akachukuliana na sisi, akavaa mwili wa kuharibika. Hata kama uko juu, mtu akikosea na ako chini, usimkanyagie chini maana ako chini. Usitumie uwezo wako kunyanyasa mtu mwingine. Hallelujah. Tusameheane. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Usikubali Yesu atembee siku moja akuone na ujanja. Hallelujah. Amen. Usikubali Yesu siku moja afanye nini? Atembee akuone na ujanja. Amen. Mstari wa 15 unasema zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Amen. Hallelujah. Amen. Kifungo cha ukamilifu ni upendo. Tujifunge. Mungu akwambia jifunge upendo. Ati ndio kifungo cha ukamilifu. Yaani hakuna mtu atakamilika bila upendo. So unaweza kusema mimi sikoseangi, sitendangi dhambi, lakini hauna upendo. Hallelujah. Amen. Lazima tujifunge upendo. Sheria kuu sio Sabato. Praise the Lord. Amen. Sabato wanaona Sabato ni kama ndio sheria kuu. Hallelujah. Kumbe sheria kuu si Sabato. Ni upendo. Wa kwanza ni wa Mungu, wa pili ni wa jirani. Hiyo ni Torati na manabii yote. Praise the Lord. Lakini wao wanatoanga wanasemanga hapana, tutoe seventh day. Tushike hiyo. Which is very wrong. Praise the Lord. Amen. Nafurahia Yesu. Amen. Ananipenda. Watu wa Sabato nakutananga na wao wanabaki wameinamisha kichwa. Praise the Lord. Hata juzi kulikuwa na mwingine hapa Jumapili. Na nikamwambia usiende mbali sana. Na wajua mimi. Umekutia siku hapa na si siku. Mwambie usiende mbali. I know you. Mwambie sawa, tuendelee. Mwisho akakuja kwa siku. Na mimi nikampea maandiko. Yakamwonyesha siku haina mahali. Hallelujah. Mwenye anaabudu Jumapili na mwenye anaabudu Jumamosi hawana tofauti. Tofauti ni kwamba unaabudu nani. Hallelujah. Kama sisi tunaabudu siku zote. Na mwenye anaabudu siku moja, bora tu anaadhimisha Yesu katika utakatifu. Praise the Lord. Amen. Siku ya ibada haijalishi. Praise the Lord. Siku ya ibada haijalishi. Nikamwambia sasa hivi ukienda Australia wanaamka. Wanajipanga waamke. Sasa siku ya 7 ni gani? Your maana 7th day was only for the Israelites, not for the whole world. Hallelujah. That's why even they were given a new calendar when they came from Egypt. Kalenda yao na Egypt ikawa tofauti. Kalenda yao na nchi zingine ikawa tofauti. Ati siku ya waliotoka Misri wakaambia hii ndio itakuwa siku yenu ya kwanza ya mwaka ya mwezi. Kwa hiyo dunia nzima ikawa wao kwa kalenda yao tofauti.
Haleluya. Ndio maana ukiangalia kwa hii Biblia majina ya miezi si kama hii tunasema Januari, Februari. Hapa ni tofauti. Ukiangalia hapa siku inaitwa siku ya kwanza, si Jumamosi na Jumapili. Haleluya. So mwenye anasema siku moja ni nzuri kwa Sabato hapana makosa. Si sawa? Na sisi tunasema siku hiyo ni nzuri, hatuna makosa. Bora tunaabudu Mungu katika roho na kweli. Haleluya. So tukijifunga kifungo kinaitwa upendo. Praise the Lord. Usijifanye wewe ni mtu wa siku ya saba na unachukia jirani yako, unachukia rafiki yako, unachukia fulani. Haleluya. Amen. Tunaambiwa katika Wakorintho wa kwanza 13, upendo. Utajuaje uko na upendo by the way? Mbona tuende hapo? Amesema tujifunge kifungo cha upendo ambacho ndio ukamili. Perfection is only in love. So how will you know you are walking in love? Praise the Lord. Wala watoto mnyamazi. How will you know you are walking in love? Hallelujah. Amen. Wakorintho wa kwanza 13. Tutasoma ile mengine. Mimi nakusomea kuanzia mstari wa 4. Hallelujah. Mstari unasema upendo uvumilia. Praise the Lord. Wakati unakuwa na uvumilivu, hiyo ni upendo uko nao. Praise the Lord. Amen. Amesema upendo ndio kifungo. Na ndio maana hata katika niulize swali, nataka nione kama ni kama kidogo. Matunda ya Roho ni mangapi? Yule anajua sema. How many fruits do you have of the Holy Spirit? Mtakoma. Hallelujah. Not my one. You have one fruit. Kama tunda la Roho, si matunda. Hallelujah. Praise the Lord. Is one fruit of the Holy Spirit, which is love. Hii zingine ni ndani ya upendo. Hallelujah. Hizi hata angalia kwa Biblia yako vizuri. Fungua kwa Galatians 5. Nikuonyeshe kidogo. Tupigie masomo kidogo. Hallelujah. Nani nimefika hapo Galatia 5. 20 na ngapi? 20 na tunda la Roho. Soma. Lakini tunda la Roho ni upendo. Angalia hapo kwa upendo kumeandikwa wasomi. Pea kijana. Unajua exclamation marks? Do you know meaning of marks? Hebu tuambie hiyo ni ya gani? Mpe Biblia angalia hapo. Kwa upendo kumeandikwa kama kamechorwa hapo. Ndio ujue hizo zingine si matunda. Hapo chini hiyo inaitwaje? Lakini tunda la Roho ni upendo. Sijakwambia usome. Kuna vitu nimekwambia lakini hujaelewa. Hapo chini kuna kitu kimewekwa hapo. Koma. Ni koma tu. Biblia zenu si nzuri. Haleluya. Hebu niangalie yangu. Nani kuna Kiingereza angalia. Ijeko koma. Leo koma tena. Sasa sijeko koma na kadoti tu. Haleluya. Praise the Lord. Amen. I think ni za Kiingereza, New King James, ndio zimewekwa hivyo. Kwa hivyo tunda la Roho is just one. Praise the Lord. Ambao ni upendo. Hizi zingine zote ndio maana kakapo Galatia ni kuonyesha. Mimi nikisoma hapa angalia Galatia, sawa? Nikisoma hapa upendo, kuvumilia, ufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Haya mambo yote ukiangalia ni yale yameandikwa pale tu. Haleluya. Pale amesema uvumilivu, si kweli? Si uvumilivu kwa hapa. Furaha ni mtu asiyehesabu mabaya, si kweli? So hiyo tu ni basics of love. Praise the Lord. Ni kama cross tree, upendo lakini huko chini kumeanza kutolewa vitu ambavyo vinahusu upendo. Maana mtu akona upendo atavumilia, mtu akona upendo atafadhili, mtu akona upendo hahesabu makosa ya watu wengine, akona kiasi. Praise the Lord.
So wakati ambapo wewe unahesabu makosa ya watu, hauna upendo. Haleluya. Kuna wanasemanga alinikosea mwezi wa 7, akanikosea mwezi wa 2, akanikosea tena jana, tena leo amenikosea. Basi wewe hauna upendo. Upendo hauhesabu makosa. Praise the Lord. Na upendo haujivuni. Haleluya. Upendo haujivuni. Kwa hivyo kiburi hakiwezi kuwa ndani ya upendo. Upendo unakuwa na adabu. Haleluya. Wakati hauna adabu katika tunalo ni kiasi. Self control, hiyo ni adabu. Kuwa na adabu. Self control. Unaweza kujua hii neno si ya kuongea. Unaweza kujua hapa sasa hivi fanya hivi. Adabu. Praise the Lord. Huyo ni upendo. Anasema tujifunge kifungo cha upendo. Na tunaambiwa mtu ambaye hana upendo hana Mungu. Na bado upendo ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo tunapoambiwa tujifunge kifungo cha upendo ni kama tunaambia tumvae Mungu katika fullness. Haleluya. Tuseme tu tunamjua Mungu. Waje tabia zetu sio tunamjua Mungu. Kwamba naweza kuvumilia mambo, naweza kuwa mfadhili. Haleluya. Naweza kukosa wivu, usuda ni kukosa wivu. Praise the Lord. Kutakabali ile kufanya nini? Discrimination. Haleluya. Naweza kosa ku discriminate watu, kutakabali. Praise the Lord. Sio unachagua huyu na huyu tunakosa kumchagua. Sio unasalamia huyu na huyu msalamii. Haleluya. Ukiwa unatakabali huwezi kuona Mungu. Praise the Lord. Lazima tuwe watu ambao we can count all people as same. Haleluya. All people as equal. Praise the Lord. Watu wote wakiwa wako sawa. Si sawa? Hatuisema tu huyu ni mbaya, huyu ndiye mzuri. Sio unaingia mahali unakuta hata mtu ameingia kwa nyumba ya wenyewe. Ya wenyewe. Nasalamia huyu, asalimia huyu, hapo anakaa chini. Anaangalia huyu. Anakiniki. Na nyumba wenyewe. Ukosefu wa upendo unatakabali. Praise the Lord. Tusibague watu wote wasalamie, watu wote waongee na wao. Praise the Lord. Usikubali mtu akuongeleshe umenyamaza kwa sababu alinikosea. Usijifanye na sanamu na wewe mtu unaongeanga. Haleluya. Hiyo ni lack of love. Na tukiwa tunasema tunampenda Mungu na tunakuwa na tabia kama hizo za kutakabali, discriminating some people, hatuwezi muona Mungu. Kubagua watu, hatuwezi muona Mungu. Na kuwa na wivu, envy. Praise the Lord. Kwa sababu mwingine amebarikiwa kuliko hata unamsalimia. Haleluya. Kama unamjibu tu yani ni sawa tu, ni sawa tu. Yani na unyonge fulani. Maana amebarikiwa kuliko wewe. Hiyo si tabia nzuri. Mtu akitangulia wewe utafuata. Haleluya. Sio tusiwahi kuwa na wivu. Maana wivu ni ukosefu wa upendo. Praise the Lord. Amesema upendo pia ujivuni. Ndio maana tuliambia tu na moyo wa rehema na utu wema. Ujivunie vitu zako. Ya tusoma Jeremiah 9:23. Si ni kweli? Tukaona Mungu anasema mtu asijisifie akili, mali na hekima. Si sawa? Kwa hiyo upendo huwa haujivuni. Kwamba mimi ndiye niko na watanijua nisipokuja. Praise the Lord. Kuna watu wanajivunanga. Nisitumie mfano wote, nitumie mwingine. Kuna watu hujivuna, mfano ameandikwa kazi yani driver kwa kampuni na hakuna driver mwingine. Anasema nisipoenda wataningojea tu. Lazima wataningojea. Kujivuna. Kuna siku moja Mungu atafanya wasiwasi. Utaenda upate ameleta driver mwingine. Mwambie sasa wewe tulikungojea tukakosa kuona. Haleluya. Hata kama unategemewa, hata kama ni ushago, kuna mtu delay maana aende anategemea ushago. Kuna mambo yanayotokea unasema mningojea nikuje. Na ni kitu unaweza tuma tu nyumbani. Waendelee kama wewe kabla ukuje. Na kama mimi lazima nikuje kwanza. Msifanye hivyo mpaka nikuje. Maana wewe unategemewa. Hizo tabia si nzuri. Mungu anafikanga mahali anakupiga kiboko. Praise the Lord. Kama familia yako inakutegemeanga wewe, usiwatese. Usijivune. Praise the Lord. Ni kama mimi kwa ndio nategemewa na mama na watoto. Alafu nakuja saa 5 kwa nyumba. Na mimi ndio nategemewa, nasema unajua tu ataningojea. Hizo si tabia nzuri. Praise the Lord. Ama unakaa na mtu na wewe unabeba kifunguo peke yako. Hata kama nyumba ni yako, umemuita unisaidie, mpe funguo nyingine. Haleluya. Usijivune. Nyumba ni yangu. Kwa hivyo akikuja kwa mlango kuna mtu mzima amekaa kwa mlango anangojea mwanzo. Hiyo ni laana.
Haleluya. Hiyo ni laana. Mtu mzima akae kwa mlango, nini baya? Nangojea kifunguo. Tumwe mnakaa naye ameenda na hiyo si tabia nzuri. Praise the Lord. Hiyo ni kujivuna. Haleluya. Kama wewe unategemewa, be available. Na kama unajua utakuwa available, plan yourself. Haleluya. Jipange. Praise the Lord. Usitegemewe na mtu na unasema lazima atanigojea tu. Hata kama ni saa ngapi atanigojea tu. Mungu atafika mahali atafungua mlango mwingine mahali. Kama kile uko nacho atakunyang'anya apewe huyo ambaye anakisanga. Haleluya. Unajua Vashti aliitwa na akajisifu, akajivuna, akasema asimini malkia. Nani anaweza kwenda mbele yangu? Akasema siendi. Kumbe akasahau ya kwamba kuna wengine ni warembo kuliko yeye. Praise the Lord. Siku moja ishtukia akiambiwa Esther amechukua nafasi. So tukijivuna, Mungu atatuondoa achukue watu wengine. Haleluya. Ndio maana wakati Nuhu alikuwa ameko ndani ya safina, tunaambiwa alituma nani? Kunguru. Si kunguru alituma kwanza. Kunguru akaenda akapata mizoga akasema siwezi kurudi ndani. Huko ndani siwezi rudi. Akajivuna. Lakini si bado Mungu Nuhu alituma mnyama mwingine ambaye alienda akakuja na majibu. Sasa wewe ukijivuna, Mungu atatafuta mtu mwingine ambaye anaweza simba tena watu. Anasaidia watu. Ndio maana unataka na mtu ameinuka alafu anakuja chini. Maana alijivuna. Mungu anainua mtu mwingine ambaye anajua huyu hawezi kujivuna, atasaidiana. Haleluya. Tuangalie tusifunge milango ya baraka. Tujifunge kifungo cha upendo. Hata kama umekosewa, hata kama umefanywa nini, clothe yourself with love. Hata kama family member walikukwaza, ukiokoka clothe yourself with love. Negative thoughts ondoa. Praise the Lord. Amen. Negative thoughts fanya nini? Ondoa. Si sawa? Mimi nasema kama kalenda ilitupwa, hata wewe tupa mambo mengine. Tukiingia siku mpya, kubali kuwa mtu mpya. Wacha kubeba vitu vya kale. Haleluya. Atindikanga na anti yangu bila alinifanya hata siwezi msaidia. Nimefunga baraka zako. Yusufu alitupwa akauswa, lakini wenzake walipoteseka hakujivuna. Na alikuwa na uwezo wa kujivuna. Hawaambie simuliniusa. Kule nishitasema. Bila unaambianga watu. Unaona unaambianga hivyo? Simulikataa kunisomesha. Simulikataa kunisaidia. Siwezi kuwasaidia. Si ulinitupa nyumba kwa nyumba yako usiku. Siwezi kusaidia. Mungu anakuona. Kwa hivyo mimi nilikuwa nataka ushike umeinuka. Anaambia malaika aende punguze kila kitu. Unakuta mtu ambaye alikuwa anajisifu hata sifizi hataki kuongea. Hata ongei sasa. Mungu amemfinyilia. Tusikubali kufungia milango ya baraka. Haleluya. Kama sasa Mungu amesema amesikia, tusijivune. Amen. Haleluya. Hata ukiona adui yako amegongwa, furahia kwa bedroom. Mbele yake mwambie pole sana. Pole sana. Haki Mungu tu akuhurumie. Haleluya. Na kuuliza kukaa na Mungu. Haleluya. Jifunge kifungo cha upendo. Haleluya. Ukiona mtu amekuinukia alafu umeomba na amekamatwa, ukimwona usimuonyeshe ni wewe, amhurumie sana, mwambie pole sana. Lakini ungeokoka, Mungu anakusaidia. Haleluya. Ndio tumesmile. Lakini uko nje, thank you Jesus. Sana Baba. Umenitetea. Amen. Lakini tumwambie pole sana. Okoka tu. Acha nikuombee tu. Nikuombee. Haleluya. Na Mungu akisikia hivyo anaendelea kufinyilia. Akisikia hivyo anafinyilia tena. Lakini adui akifinywa kwanza kusema ndio, na bila niko najifanya, acha kule, nakwambia kesho atakuwa ameachiliwa. Na inawezekana wewe utaanza kufinyiliwa. Haleluya. Amen. Kama Biblia. Kusoma. Nafikiria na kuongelea mambo yangu tu. Hebu nikusomee ujue ni Biblia inasema nini. Praise the Lord. Amen. Ndio Methali 24. Methali 24:17. Proverbs 24. Tunaongea kuhusu kifungo cha upendo. Time to the flesh. 24:17 nasema hivi. Usifurahi adui yako aangukapo, wala moyo wako usishangilie ajikwaapo. Bwana asije akaliona hilo likamkasirisha, angeusia mbali naye hasira yake. Umesikia? Sasa adui akikanyagwa, ndio maana anasema adui akiwa na njaa. So unaweza omba Mungu afadhaisha adui mpaka awe na njaa, awe na kiu.
Usianze kumwambia ndio. Si ulikuwa unajifanya? Teseka kabisa. Mungu anasema itamkasirisha. Na hiyo hasira alikuwa ameekelea ataingeusia mbali. Amen. Haleluya. So tunaambia adui akiwa na shida, mnyeshe. Ukienda kwa siri mwambie ufanye vizuri mpaka akoke. Ukimwona unamwambia Mungu akubariki. Mbona chakula kweli? Na ndio unampea chakula. Siri naambia Mungu ongezea nati vizuri mpaka akoke. Haleluya. Praise the Lord. Amen. Yesu anasema tu wajanja kama wajanja kama nyoka kama ni werevu kama njiwa. Wapole kama njiwa lakini werevu kama nyoka. Nyoka akikuona anajificha kwa fence. Ngojea hapo. Hata unaweza lala na nyoka na asifanye kitu. Unaweza lala na nyoka na asifanye kitu. Lakini anajua kusoma akili. Akiona ni mtu mbaya anakutai mkisigini. Ukienda kuinuka tu bwana kama hata kizuri na potelea hapo kichaka. Nasi lazima tukae wewe. Amen. Haleluya. Amen. Uenda kifungo cha upendo. Usiwahi sifu. Praise the Lord. Amen. Pamoja hebu soma Galatia. Tusome Galatia 6. Galatia 6 hapo. Mtu akiwa na kitu cha kujisifia. Soma hapo. Galatians 6. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6. Ni mstari wa 5 6. 5 6. Maana kila mtu atalichukua Bana, nzia juu kuna mstari unaosema mtu akiwa na jambo la kitu cha kujivunia. Maana mstari wa 3. Ndio. Galatia 6:3. Galatia 6:3. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu. Ndio. Naye si kitu. Yes. Akijidanganya nafsi yake. Ndio. Lakini kila mtu na apime kazi yake mwenyewe. Kila mtu apime kazi yake mwenyewe. Ndipo atakapokuwa na sababu ya kujisifu ndani ya nafsi yake tu, wala si kwa mwenzake. Haleluya. Uko na sababu ya kujisifu kwa nafsi yako tu, wala si kwa mwenzako. Haleluya. Amen. Siri tunaambia Yesu asante sana kwa kutetea. Thank you Jesus. Lakini ukiona adui anang'ang'ana unamhurumia. Haleluya. Hapo ndio utawili haraka adui. Praise God. Hata ataoka kwa urahisi. Maana Mungu atamfikiria vizuri mpaka akwambie ni kanisani. Nikumbuke niko maana. Ongeza ndio watu waombe. Unamwambia toba haraka. Simemui. Lakini ukianza kumwambia ndio ufikirie vizuri, Mungu atakasema. Maana Mungu hakutaka hivyo. Haleluya. Amen. Hakutaka umchekelee, alitaka uwe na huruma na yeye. Umhurumie. Praise the Lord. So, kifungo cha upendo huwa haujivuni. Na tunaambia hautafuti mambo yake. Praise the Lord. Amen. Usitafute faida yako mwenyewe. Ukifanikiwa unatafuta pia mwingine kama amefanikiwa. Haleluya. Tusio watu ambao tu wanajiwekeana tu pesa na mtu anatakiwa atasema ukiwa na uwezo. Usijitafutie tu mambo yako mwenyewe. Najua hii kuna siku tusoma hii neno kwa Wakorintho wa kwanza. Kwamba tusitafute tu faida yetu pekee. Tukiingia kuhusu watu wa maji pia wanafanyanga wanaona na ukora mwingi. Nataka tu auze maji na hata ikuliko kwa njia nyingine. Praise the Lord. Sana sababisha kijiji mzima iteseke kwa sababu yake. Ati maji inafungwa sababu kuna mtu mmoja anakataa kulipa. Lazima isilipe. Na amekuwa kuizo maji. Sio si tabia nzuri. Haleluya. Usitafute tu faida yako mwenyewe. Praise the Lord. Tafuta pia faida ya wale watu wengine. Hiyo ndio upendo. Haleluya. Usitake tu wewe ufaidike. Ni kama umpe mfanyikazi kazi, afanye kazi ya kupea mshahara, alafu utaki kulipa yake. Hiyo si tabia nzuri. Mungu ataikujia. Praise the Lord. Make sure wewe ukifurahia hata mfanyikazi umemfurahia. Akienda anafurahia. Sio anaenda na huzuni amechoka, umemwambia ati pesa hakuna, na pesa umechukua umepeleka kwa chama. Sio uache vyama kama vinakushinda. Kuna watu wanalipanga chama na anakosa kulipa mfanyikazi. That is a curse. Hata wengine upeleka fungu la 10 na lipa mfanyikazi. Wewe unajilaani. Hallelujah. Don't bring man to the church when you nyumbani huko nje hujakamilisha. Praise the Lord. Wokovu anzie huko nje. Hallelujah. Tusilete mafungu ya 10 na mapesa kanisani na watu wengine utalipa mshahara. Umepea mtu kazi mshahara kwa amelima shamba Januari mpaka leo hujamlipa. Na Jumapili uko na fungu la 10. You are cursed. Hallelujah. Amen.
Tusiende mapesa makanisani na deni za watu rudipi. Haleluya. Hiyo si baraka ni laana. Haleluya. Njia ni nyembamba. Si bana. I'm not here for money. That's why I must tell you the truth. Maana kuna watu ambao kupeleka pesa kanisani na madeni ya wenyewe halipi. Praise the Lord. Hiyo si Mungu atakubariki. Maana huyo mtu akienda kulalamika, Mungu atakupiga. Because Mungu anaona ulikuwa na pesa. Let us clear our surrounding before we step on another ground. Hallelujah. Tusikeleke mahali pengine na huko nyuma kuna vikwazo. Hallelujah. Ukiacha vita nyuma, mbele utapata vita bado. Ukiacha amani nyuma, mbele utapata amani. Hata mimi naambianga wanaume, ukitoka nyumbani umegusiana na mke wako, jipange sawa sawa. Hata askari atakutoa 500 ya bure barabarani. Ama usiku Mungu ataandaa wakora apite na wewe. Praise the Lord. Amen. So hakikisha ukiwa Mungu wako mahali umetoka, unatoka kwa amani. Haleluya. Mpenda Yesu. Mahali nilitoka alinijalia na yeye. Kutoka na amani. Kutoka mshiko tulifanya nini? Tulikosea nini? Ili kilifanyika. Ulikosea? Hapana. Na wewe? Hapana. Nampenda Yesu. Ndio wakilisha mishale yao haitafika. Make sure you walk from a place you're walking in peace. So that wakianza kutamkia mabaya hayatafika. Because God is a God of the innocent. When you are innocent, he will fight for you. Lakini kutoka mahali na makosa, wakikulaani itamshika. Wakikurushia vikwazo vitafanyika. Lakini kama umetoka mahali na amani, haleluya, amani kabisa. Hata apange mabaya, hata waseme tunaomba asifanikiwe, utafanikiwa. Maana wewe umetoka in peace. Praise the Lord. Yes. Tafutani mara mingi kutoka na katika amani. Hiyo ni upendo. Si tunda moja hapo ya katikati ya upendo kuna amani. Hapo kwa matunda la roho. Kuna amani katika upendo hapo. Praise the Lord. Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao mbali tunatoka na amani. Unaangana tu. Unajitoa kwa amani. Praise the Lord. Amen. Lakini Yesu akiwa ndani yako atakuwezesha. Atashughulika mpaka ahudumie moyo wako. Haleluya. Akuhudumie mpaka vitu vyote viondoke ndani ya moyo, vikwazo nini, taka zote, mpaka hata makosa uyaoni. Mpaka utoke sehemu na amani. Ndio ubarikiwe. Maana tusipotoka na amani tuwezi barikiwa. Haleluya. Vile watu wanachanga ndoa, hautawahi oleka. Wewe ni mzee anaambia mke wake maana umekosana. Na wewe utaoa. Haleluya. Ama mbibi anasema hautawahi pata mke wa kuoa. Na wewe utaoleka. Bwana asifiwe. Ukosefu wa upendo. Na inawezekana nguo umevaa ukiongea ni alinunua. Haleluya. Sasa una jirani. Inawezekana ulikuja umekonda. Umenona kwa sababu ni chakula cha nyumba. Na unamwambia hautawahi oleka. Hautawahi oa. Kwa sababu umekosana tu. Kumbe unajilani na hujui. Ndio maana naambianga watu makosa mengi ni dhambi tumetenda. Haleluya. Unaweza pata mtu anateseka ni kwa sababu alijilani mwenyewe. Kuna mtu alisema aliambia wazazi wake, "Hamtawahi niona, sitawahi kuja nyumbani." Na huko umeenda utafanikiwa. Utateseka sana. Mpaka siku utajua hata Yakobo, hata kama alikuwa amepata mali kwa Laban, Mungu alimwambia ndio ubarikiwe, rudi. Haleluya. Ndio ubarikiwe, rudi wapi? Kwa kweli. Na alikuwa na pesa, alikuwa na mali. Lakini kumbe unaweza kuona mtu anayebarikiwa. Akaambia ndio ubarikiwe fanya nini? Rudi kwa Esau. Akasema hii Esau ataniua. Akamwambia hapana. Esau hatakuua. Kwanza anapotafuta. Amen. Imagine wewe ukisema hata nyumbani ni wabaya sana, nyumbani unapotafuta. Unasema hivi, kijana wewe ndio wapi? Kuna watu wanafanya hivyo leo. Huko Nairobi tu. Anasema mimi sitaenda nyumbani. Wewe unifanyia. Na kumbe nyumbani wanakulilia. Mzazi anasema, "Oh Mungu wangu, Mungu si tu mahali alipo akuje." Na wewe unasema sitaenda nyumbani. Si walinifukuza. Si walinitesa. Si walisema mimi si wa maana. Kumbe ni circumstances. Mimi naambianga hata watoto, baba yako kama alikuacha ukiwa mtoto mdogo na amekuja ukiwa mtu mzima, furahia. Amen. Inawezekana angeenda na wewe ungekufa. Haleluya. Don't reject your parent because ati alikuacha.
Ati aliniacha, alikuwa wapi? Sitaki kumuona. Ungejua mahali alipitia ndio akwaje. Hata ungemhurumia. Hallelujah. Ungemhurumia. Praise the Lord. Hakuna mzazi uache mtoto akitaka. Ni circumstances winuka. Mzazi akaona hapa siende na mtoto. Wacha tu nimwache. Na Mungu anakuvulinga na kufeva mpaka siku moja anakukunisha mzazi wako. Unakuwa kichwa gumu. Unakosa upendo. Hallelujah. Kuna watu ambao wanakana hizo tabia na hawataibarikiwa. You cannot reject your parent. Na ni huyu unamwambia sikutaki, sina haja na wewe. Suri niache nilikuwa mtoto mdogo, nikateseka. Mpaka unakuta mzazi analia. Na wewe unajipanda kichwa ngumu. Utateseka sana. Hallelujah. Tujifunze kifungo cha upendo. Mwambie upendo huwa hesabu makosa. Kwa hiyo hata kama kuna watu walikosea ushago, you must delete. Hallelujah. Ukitaka kumwona Mungu lazima udelete. Yale makosa walikosea, lazima ufute yote. Ndio uone Mungu. Hallelujah. Ili kufa mwilini. If you don't die in the flesh, you cannot see God. If you are still alive in the flesh, utahesabu makosa. Useme walinikosea sana, walifanya. Nilimpea 200 akakimbia nayo. Na ni brother wako unaongelea. Unasema sitaki kumuona hapa. Na hata unasema akikuja nyumbani mniambie. Unakuta mtu Disemba. Maana ndio msimu watu waenda nyumbani. Anauliza, brother Kitoko amekuja. Akiambiwa anasema mimi sikuja. Kwa nini? Ati walikosana. Na huko kwa Manyuru na Saraka dedication. What for? Mungu ndio anakutamona kwa hiyo. Mungu. Ama uko sahihi na sadaka kanisani unasema Mungu wangu, hii sadaka nikitoa hii nifungue. Haiwezi kufungua. Hallelujah. Matendo ndio ufungua watu, si pesa. Praise the Lord. Ni matendo yetu. Kwa hiyo tukikosa upendo, tukihesabu makosa ya watu na kusema hatuna haja na wao, tutawahi ona Mungu. Hallelujah. Kwa hivyo tutafuta kuwa na upendo. Wakati ile nafikiri ndio tuanzie mambo ya kwa chini ya neema. Tusoma kitabu cha Hebrews 12. Seek to be peace with everyone. Hallelujah. Which is just love. Hallelujah. Lazima tuwe na upendo wake. Usikubali kwa kuna mtu unamchukia. Maana utafungia baraka. Chuki si ya Mungu. Uadui si wa Mungu. Uhasama si wa Mungu. Si sawa upendo? Yes. Kwa hivyo chokora moyo wako, uone ni karekodi gani niko nako. Praise the Lord. Kuna siku moja ndio tumalizie. Tuendelee speaking. Kijana mmoja alinikosea sana kwa ushago tukiwa secondary. Alinikosea kwa sababu sana. Akafanya mpaka nikahama nyumbani because it was unbearable. Kabisa nikahama tukaambia mzazi hapa. Naona sitaweza. Maana hivi imekuwa wasi. Praise the Lord. Nimesha kila kitu umefanya, hujafanya na kila mtu anajua ni wewe umefanya. So ukitokea mahali tunajua ni wewe. Kaambia tu mzazi mimi, acha tu itoke tu. Praise the Lord. Lakini wakati niliokoka, nilikuwa naye kwa ngwale. Na Yesu ni Bwana. Ukimwona Yesu ndani ya moyo, Yesu ni Bwana. Yaani moyo wangu hata si kumbuka kitu. Nilisikia amani nikamsalimia kwa furaha. Tukaongea vizuri kabisa. Paka na jiuliza nini ulifanya. Lakini nilikuwa na usito na yeye. Lakini hiyo kitu Yesu aliondoa. Yesu akiwa ndani yako huwezi kosa kusamehe. Ukiona unasema sikutisha kusamehe, Yesu anakusamehe. Maana Yesu akiingia ndani yako ni mfalme wa amani. Anakupeanga amani mpaka unaona hakuna kitu kilifanywa. Unajua moyo ndio unakontroli mtu. So if Christ is in your heart, he will control you. Kabisa mpaka utasikia hakuna kitu nasikia kigumu. Hallelujah. Tutaki Yesu ndani yetu. Ndio magumu atakuwa anatuondolea mwenyewe. Huyo kijana nilimsamehe mpaka leo. Hata kwao nilikuwa nasema sitaki kanyana, lakini nilianza kwa hata mama yake alishangaa nilimsamehe. Sisi nilikuwa nyumbani. Maana alikuwa anajua sitaki samehe. Na akashangaa nikimuuliza na fulani yako wapi? Akashtuka. Because anajua makosa ile walifanya ilikuwa ya uongo. Praise the Lord. Lakini Yesu akiingia ndani yako anadhibiti kila kitu. Unaingiwa na upendo. You don't count mistakes. Hallelujah. Maana tukianza kwa sababu makosa,
tutakuwa tunajifungia baraka. Haleluya. Nataka tuweze kuomba tu tumalizie, mwambie Bwana nijaze upendo. Haleluya. Amesema tujifunge kifungo cha upendo ambayo ndio ukamilifu. Praise the Lord. I want us to pray. Just bow your head. Watu inamisha kichwa tuombe. Ndani ya Mungu tumwambie Bwana nijaze upendo. Tunapoomba tu mwambie Mungu nijaze upendo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu ishie milele, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa neno lako la siku ya leo. Asante kwa ibada hii Bwana, umeifanikisha kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Umetubariki, umetuinua, umetetea, umetupigania, umetuahidia ushindi. Neno lako tumelisikia Bwana, tumefika tamati ya ibada. Bwana tunaomba tu tujaze upendo. Wakati mwingine Bwana tunakosa upendo, tunahesabu makosa, tunabeba vikwazo. Bwana tunaomba tu utujaze upendo. Upendo usiokuwa na unafiki. Upendo ambao huhesabu makosa. Upendo ambao haujivuni. Upendo ambao utafuti faida yake mwenyewe. Upendo ambao hauna wivu. Upendo ambao Jehova hauhesabu mabaya yote. Yesu tujaze upendo wa kweli. True love, feel us your true love. Upendo kama ule ulikuwa nao. Haukuhesabu makosa ya Zakayo, uliona anastahili. Haukuhesabu makosa ya yule mwanamke kahaba, uliona anastahili. Sisi wakati mwingine Bwana tunahesabu makosa. Bwana Yesu ubadilishe. Weka upendo wako ndani yetu. Genuine love to be in our hearts. Tukaongozwe na upendo. Tukanena maneno ya upendo. Tukawe Bwana na tabia za upendo. Tujaze Jehova upendo, Jehova Lord, ili tukawe ndani yako. Tukakae katika njia hiyo ya kwenda mbinguni. Tukafanyike watakatifu wako, wateule wapendwa. Tujaze upendo Bwana. Mahali injili imefika, naombea kila mmoja. Najua kuna watu wamenisikiliza, wako na mioyo migumu Jehova, wameshindwa kusamehea, wameshindwa kuachilia. Yesu, ni wewe tu unaweza kuwabadilishia hiyo mioyo, ukaondoa mioyo migumu, ukaweka moyo wa nyama, moyo wa kupenda, moyo wa kukosa kuona makosa. Unasema hata adui akiwa na njaa tukamulisha. Hiyo ni kwa sababu ya upendo Jehova. Yesu Kristo, hudumia kila nafsi, kila roho Bwana, hudumia kila mama, kila kijana, kila mzee amesikia neno hili. Yesu muhudumie, akawe na moyo wa upendo. Tusiwe watu wa kufinyilia wengine, wa kunyanyasa, wa kutesa wale wengine Bwana. Tujalie kuwa na upendo na wale wengine. Tukapenda wenzetu kama tunavyojipenda sisi, kwa utukufu wa jina lako. Kile Bwana uingiza roho ya ubinafsi, Yesu kaondoe. Jidhihirishe katika maisha yetu. Tumekuachia maisha yetu Bwana, ukatawale ndani yetu, tukaongozwe na upendo katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo, ibada hii tumeifungia kwako. Tunaomba Bwana ukatutawale, tukiondoka katika hii nyumba ukatuongoze, ukatupiganie, ukatutetee, ukatufunike kwa damu yako. Tutie nguvu mpya kila wakati katika jina lako Yesu. Tutawale kwa kila jambo Bwana, tuongoze kwa kila jambo Yesu, maana uko na uwezo. Tunainua kijiji hiki mikononi mwako Bwana Yesu. Usiku wa leo ukatawale, usambaratisha mipango ya shetani, vurugu zote, mikasa, mikosi ya shetani, mambo yetu ya kishetani kwa kijiji hiki, we cancel in the name of Jesus. Vikundi vibaya vya wizi, vya uharibifu, vya vita, magombano, hizo vikundi tumevisambaratisha katika jina la Yesu. Usiku mzima kijiji hiki kikawe na amani na utulivu katika jina la Yesu Kristo. Mahali kuna shida Bwana tatua. Mahali kuna njama ya ibilisi, Yesu tatua. Mahali shetani amenasa watu, Yesu wanasue, maana wewe ni Mungu. Yesu hurumia wale wako ndani ya ndoa zinazoyumba yumba. Yesu wahurumie wale wanaume wametekwa nyara na ibilisi. Mahali walipo Jehova, warejeshe katika nyumba zao katika jina la Yesu Kristo. Mahali walipo Jehova, nyosha mkono wako. Huko wameibiwa na shetani, watoe huko katika jina la Yesu. Warejeshe katika ndoa zao in the name of Jesus Christ. Shetani wa kuteka nyara wanaume na kuwatoa katika ndoa zao, kuwasababisha kutesa watoto wao, hiyo roho na ikashindwe katika jina la Yesu. Waliotekwa nyara wakarejeshe
wakarejeshe usiku wa leo, wakaachiliwe usiku wa leo. Hizo roho zikawatoke katika jina la Yesu. Kama ni dawa zikaishe nguvu, kama ni misukumo ikaishe nguvu, kama ni tabia za usherati zikaishe nguvu katika jina la Yesu. Wakarejee katika ndoa zao, wakarejee katika familia zao. Bwana, wasipate amani walipo hadi watakaporudi katika nyumba zao, wasipate utulivu mpaka watakaporudi katika nyumba zao, katika jina la Yesu Kristo. Jidhihirishe Bwana, maana wewe ni Mungu. Tamalaki Jehova kijiji hiki Bwana, siri zote tumekuachia wewe, mambo yote tumekuachia. Shughulika Jehova, shughulika Baba, maana wewe ni kimbilio. Kila mahali ukatende mema na sifa zitakurudia. Damu yako Yesu ifunike kijiji hiki, watoto wakafunikwa na damu ya Yesu, wamama wakafunikwa na damu ya Yesu, vijana wote wafunikwa na damu ya Yesu, wazee wafunikwa na damu ya Yesu, ploti zote zifunikwe na damu ya Yesu Kristo. Mabaya yote yakaondoke kwa jina la Yesu. Asante Baba, maana umetenda. Uinuliwe na utukuzwe sasa na hata milele. Na ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na atakuamini. Amen and amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. God bless you so much.